na habari. Waruninga ya Citizen Victoria Rubadiri ameshinda tuzo ya BBC ya Cum Laude Humor. Victoria, ambaye ni Mkenya wa pili kushinda tuzo hiyo, ametajwa na BBC kama mwanahabari aliye na umakini katika taarifa zake na mwenye nia kufahamisha ulimwengu kuhusu matukio ya bara la Afrika. Viki ni mwanahabari wa sita kushinda tuzo hiyo tangu iasisiwe mwaka 2015. Wengine waliowahi kushinda tuzo hiyo ni pamoja na mwanahabari wa Citizen Wehiga Mwaura. Ordinarily, I would have been in London right now starting the training. But of course, things have been delayed. That has been pushed to next year.